you are doing a lot of good job. Yeah. Gospel music. Oh, Morijo, kungere onda tera sani na kento me a link chian bembo chanini. Why? Me, I'm so happy because anto bembo babogana ya wero ne mentiaki. Wero ne meru. Yeah, meru. Yonde. Kenya yonde. I get. Hakuna tuja feature ati huyu. Tunacheza ngoma za Kiswahili, Kimeru, Kichuka, Kiegembe, kila mtu si ndio? And asante kwa to link up. Kona no tretra ore. Niko kuona kana nkoro yaku ere tumiru mwadhani gukiria sani barabari ndere na mtu agetumairo aterurido. Kwa hu endelea na moyo huyo huo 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 si huyo. Ndio ina tubembe. Ite mimefika. Ngoma zikuja kukuja sasa. Ni ukweli. Tuko pamoja, si ndio? Obere. Ando wa Embu, malito makombeto wa Peter Karimoni. Mwenye mwende ina kumira ina kekeno nunduwa kuruwa, nunduwa kugea na kanya gaka. Kawa kura di Noero TV. Bokete ni guambere, aini mwende ma Embu, mwe variri yere unito ndo. Nito wa vewa shuni, my brother wito Naja. Na Purity. Na my sister Purity. Yeah. Na nima tuva kanya kau. Facebook pita wa Peter Karimoni wabuna uga. Aya Instagram naitwa Peter Karimoni. Lakini niko na page. Ya kampuni yetu inaitangwa Legend Design Creation in Kenya. Ile dino wa Instagram, dino wa Facebook bando kuna page, dino wa Twitter. Lakini dino wa YouTube naitangwa Legend Pictures. Kwa huo ungeenda kuona maira mara tulitaka. Ungeenda Legend Pictures inoko na vindu ila tose tesi ya moviki, si ya nyimbo. Ginya movies. Na nituikaga nitosanga ginya ginya movies ya kimbere na sia kiembu. Ane wote tutaratara ba tume wero tundrochera movie. Cha kimbere. Niseme. Profession yangu ginya nafanya mambo ya photography na video production. Na pia niko na mentorship program ya the upcoming artist. Ambayo tunasisitiza wasanii wafanye gospel yenye ni ya ukweli. Si ile ya kuokota na hapo hivi tunafunza watu neno. Wakileta nyimbo zao tunarekebisha. Na tunawasaidia kufika penye wanataka kufika. Asante Mungu akubariki na kuga mnancha kombi kutoroge Twitter karuembo ga kadongi ga cafs nikaenda to kombi kwetu wange. Katuzena borera. Ni nasema kitu. Si ndio kwa TV na mbia.